conditions ambazo kwamba tulikuwa tumeweka hapo awali kucontain ugonjwa ilikuwa ni kufunga hizi zile hoteli ambazo kwamba tumeona kidogo inaweza ikachangia kusababisha hizi namba za cholera ziende juu. Na kwa sababu hali ni ngumu na namba ya cholera pia inaendelea kushuka kwa town na juhudi zetu tutaendelea nayo, tumekubaliana pamoja na watu wetu wana biashara wale wadogo wadogo kuwa tutafungua hizi mahoteli kuanzia kesho, lakini kwa sharti. Hizo masharti, moja, lazima kila hoteli ikuwe na mahali ya kunawa mkono hapo mbele, ikuwe na jerikeni ya maji ambayo kwamba iko na mfereji na kuna sabuni hapo. Na wateja wakiwa wanaingia, kabla hajaingia ndani ya hoteli wanaambiwa nawa mkono hapo mbele na sabuni. Tumekubaliana pia sharti ya pili, kila hii hoteli ndogo ikuwe na jerikeni ya maji ambayo kwamba either hiyo maji imechamushwa ama imeweka tembe za chlorine. Na hizo ni maji ya watu kukunywa baada ya kula chakula, wengine hawawezi afford hizi maji za chupa ambazo kwamba ziko bottle. So hizi maji zingine ambazo kwamba zinakunywa kutoka hizi hoteli ndogo ndogo tumekubaliana kuwa iwe ni maji ile imechamushwa imepoeshwa ama ni maji ambayo kwamba imeweka tembe ya chlorine, na idara ya afya itapatia hawa traders wote tembe ya chlorine na wataelimishwa jinsi ya kutumia hizi tembe za chlorine kwa maji. Pia tumekubaliana kuwa hoteli lazima zikuwe ni usafi iangaliwe izingatiwe vizuri. Mabakio ya chakula hatutaki kuona zimetapakaa tu hapa na pale. Maji ambayo kwamba imepikwa na chakula hatutaki kusikia, hatutaki kuona imemagwa tu hapa na pale, kwa sababu hizi ndio zile vitu ambazo kwamba inzi zinafuata. Pia tumekubaliana wale ambao kwamba wanapika chakula ama wale wanasafi, wale tunaitanga waiters, wote wako katika hali ya nidhamu, wako safi na pia wako na ile health inspection certificate ya kuhakikisha kuwa wote wako wamepitia idara ya afya na wamehakikishwa kuwa hawana ugonjwa na kuwa wanazingatia pia hali ya usafi. Chakula ambayo kwamba inazungushwa katika town tumekataa, na mtu yote ambaye kwamba anaonekana akiwa anazungusha chakula particularly hasa katika mashule ya town ama mahali yote ambaye kwamba watu wana wako, mtu yote ambaye anazungusha chakula ama anahawk chakula ile ambaye kwamba imepikwa, tutahakikisha hiyo mtu tumeshika na atapitishwa katika sheria kulingana na public health. Kabla ya tujaleta deputy governor tume